na yale ya muhimu zaidi Mkenya anataka kusikia ni yale ambayo yameharibika miaka 50 miaka 60 ni aje tutayarekebisha. Na kabla tulekebishe maneno ya mabarabara, tulekebishe maneno yale yengine yote, lazima kwanza tulekebishe mfuko wa mwananchi wa Kenya. Mwananchi wa Kenya awe na pesa ya kuelimisha mtoto yake, awe na pesa ya kununua mafuta, awe na pesa ya kufaa guo na aishi maisha ambayo ni ya kuboresha. Hata mkitujengea mabarabara mazuri, muweke mabarabara ya gorova, muweke leli, na mwananchi wa kawaida hana chakula, haya yote ni ya bure. Tunataka mwananchi wa kawaida akiamuka kesho aweze kuelimisha mtoto yake, akiamuka kesho aweze kujinunulia dawa, akiamuka kesho awe na chakula ya kutosha kwake nyumbani na watoto wake wasilale njaa. Na haya yote ambayo tunaelezewa sasa imefika ukingoni. Manake sasa yale mengi tunasikia ni matusi kwenye jukua. Yale ambayo tunasikia kwenye jukua ni vile watu wataugana miungano Asimio Kenya Kwanza na vile watagawanya power wakiingia kwenye viti. Yani ni nani atakuwa rais, ni nani atakuwa deputy president, ni nani atakuwa waziri, hiyo ndio tunazungumzia. Na muda unayoyoma. Tuataka sasa tuelezewe kinagaubwaga. Wewe ukiwa Asimio, mwananchi wa kawaida atasaidika kwa njia gani? Kama ni inua jamii, pesa inua jamii, itapeanwa Kenya mzima, sio sehemu moja ya Kenya. Yule mama ako Murang'a, amefikisha miaka 60, apate pesa yake kama yule mama ako Northeastern, kama yule mama ako Kisumu, na wote warainishwe. Tunataka kusema watu watuelezee bei ya chakula itaenda chini namna gani na mapato yataongezeka kwa njia gani. Lakini sasa miezi mitano ambaye inazalia, nataka kuhakikishia ile goma ambayo itakuwa ikiendelea. Yale maneno mtayasikia ni yale tu ya kuchongoana, ni yale tu ya kujifanya wewe ni mzuri kuliko mwingine, lakini si ya kutetea mwananchi. Sisi tutaendelea kusimama imara, tutatetea mwananchi na kuuliza Wakenya wakati huu wachague viongozi ambao watakuwa na roho zao ndani ya mwananchi, ambao wataenda kukutetea, lakini sio ile chama ameingia. Manake chama ni ile ile. Ile chama ilikuwa ya TNA, ndio imekuwa Jubilee, sasa ndio imekuwa new Jubilee na ndio imekuwa UNDA. Kwa hivyo viongozi ni wale wale, vyama ni vile vile, ni kupatisa Kamau, unamuita Joroge na unamuogesea Peter juu yake.